bukan jambu, bukan jambu, bukan jambu, jambu am jambu, Andrei Chomoriega, Madani Agosu, Wana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni watu wa Boka. Hey! Nani Vika mmeamua? Vika mmeamua? Mmeamua? Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kuzimia ama ni UDA? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema ni Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza.